Sasa mnacheka nini? What is funny? Eti hujui kupika. Sijui kupika kitu gani na mimi ndio nimekuwa nikiwapikia kila siku. Acha uongo kitu gani? Ni nani tena napikanga hapa? Sijui. Kama hujui mbona unasema nadanganya? Hmm? Ni nani tena napikanga hapa? Huyo hapa huyo. Ebu nani? Harmonize. Harmonize, wewe umewahi pika kwa hii nyumba? Bado. Na huyu anasema nini? Ha? Zuchu. Una ubaya na umesema sijui kupika. Unajua siku moja nitawafukuza kwa hii nyumba. Siwezi nini na nyumba ni yangu. Ha? Ngoja. Ayayaya, anyangari wewe umenishinda maths. Nacho unasikia vibaya. Eti vibaya. Vibaya. Lazima nisikie vibaya bwana. Dema nawezaje nishinda kwa maths? Kasikia vibaya huko kwenu. Kwenda huko wewe najua unaibiwa mtihani. In fact this time nani alikuibia? Babako. Kwenda huko babangu ni chief hawezi fanya kitu kama hiyo. In fact ulimjua aje? Uliponipiga intro siku ya introduction. Yani kutoka nifanyiwe admission form 1. Hadi saa hii. Okay, ni nini anakufanya ingine sipokuwa kuiba mtihani? Anani finance na school fees zako. Anakulipia fee na pesa zangu. Ndio maana mimi nafukuzwa, wewe unasoma. Nikipanda 1% in maths wewe unapata 98. Kwanza yesi babako. Si babangu waje na naishi kwake. Msichana, you are going to annoy me. In fact, let that story stop there. Kasikia vibaya huko kwenu. Sasa kwetu ni wapi? Kwa babako. 92. Victor, hata wewe uliibiwa bwana. Ila la class. Mimi nikasoma sasa unataka kunijudge. Ayayayaya, yani siku makiwa question 7. Hapo weka X. Niweke X gani naangalia 99%. Endo kalilie kwa choo.